Karibu Ndoto Marekani TV pamoja na Useni Kubwa. Nachambua kidogo upendo wangu, my love for Congo. Mimi ni mkongomani wa baba na mama. Congo ndipo nilipozaliwa. Tumefly kipindi hicho cha zamani sana kukimbia nini? Vurugu vurugu, sakata za vita ambazo zilikuwepo Congo kitambo sana. Mimi na wazazi tukaishi hapo Tanzania miaka na miaka, nikapata opportunity ya kuja huku Marekani. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kuja hapa Marekani, cha kwanza kwa sababu mimi ni mkongomani, cha pili kwa sababu nimekimbia vita. Hayo matatizo ambayo yalikuwa Congo yamenipa fursa mimi ya kuja hapa Marekani. Kwa hiyo I'm very proud to be Congolese, na kuna siku mimi nitakayosemaga mimi eti labda nisaliti Congo niwe Mtanzania kwa sababu nimeishi Tanzania, au ningezaliwa Tanzania niseme mimi ni Mtanzania. Sidhani kama kuna umuhimu wote wa mimi kusema hivyo, kwa sababu nimekuja hapa Marekani, nimepata hii fursa kuishi sehemu kama hii kwa sababu ya mimi kuwa mkongomani. Nafikiri nafasi hii watu wengi wanaitafuta, nchi nyingi wanataka wapate nafasi kama hii, lakini sisi tumekuja Marekani for free. Yani hatujafanya mambo mengi ili tuje Marekani. Tumekuja Marekani kwa sababu ya nini? Ya misaada ambayo tulikuwa tukisaidiwa pale, wakaona labda hawa watu wamestahili kuja nchi ya tatu ambayo ni Marekani. Mimi sijui walikuwa na lengo gani, lakini mimi kwangu ni fair play, kwa sababu hata kama walikuwa natafuta malengo fulani, na mimi maisha yangu kidogo hapa yanaenda mdogo mdogo. Kwa hiyo kwa yule ambaye anasema yeye sio mkongomani na yeye amepata fursa ya kuja hapa kwa sababu ya kuwa mkongo, huyo itabidi apimwe akili. Ushaelewa bana, kuna watu wengine wanajiita wa Tanzania wakati Tanzania wakianza kuhesabu watu ayumo. Ushaelewa? Kwa hiyo ninyi ambao mnaosema ninyi sio wa Kongomani, ninyi wa Tanzania, wa Kenya, kwa sababu mmeishi katika nchi kama hizo na hamjawahi hata kununua uraia, eti mseme ninyi ni wa Tanzania au ninyi ni wa Kenya. Kwa hiyo hapa mimi nakuja niwaambie ninyi ambao mnaofanya hivyo, acheni mambo ya zamani. Unaweza ukawa mkongomani ukafanikiwa. Unaweza ukawa mkongomani ukafanya chochote kile unachokitaka, tena kwa amani. So na unaweza ukafanya kitu chochote kwenye kila nchi ambayo unataka kuishi, kwa kuwa tu mkongomani na kustay loyal to your country. Kama mimi ninavyokaa, nimebadilisha nationality, lakini ukiangalia ninavyoongea mambo yangu, kila ninachokifanya kinaonyesha kabisa zaidi kama mimi ni mkongomani. So kwa wewe ambaye unajifanya sio mkongomani wakati baba yako na mama yako ni wa Congo, hapo mimi naona labda una malengo yako. Kila mtu ana malengo yake, lakini for me I love my country na I will always remember my country. Kama itakavyokuwa, siku ya Independence Day is coming, June 30th, baada ya siku tatu watu watasherekea, watu watavaa nguo. Kwa hiyo mimi nitachangana na vijana wenzangu ambao wana love for DRC Congo, ili tusherekee nini nchi yetu nini na mambo mengine yaendelee, kwa sababu tumepata hizi baraka za kuja huku because of Congo DRC. Asante sana, ulikuwa na mimi Useni Kubwa. Usisahau kusubscribe channel hii kama hasa wewe ni mkongomani kama mimi na unaipenda Congo, nafikiri utanisupporti na mambo mengine utakuwa unayapata hapa hapa, exclusive my interview na kila kitu na mambo mengi ambayo tunaweza tukachangia discussion kujua ni nini tunaweza tukafanya ili tuendeleze culture yetu na maisha yetu kwa sisi wakongomani, for our benefit, sisi wakongomani. Asante sana.